Nataka kuangalia serial. Hii ni serial 07, 08, 09. Unaona? Hiyo ni pesa ya kutoka kwa bank. No. Sijaisa. Kwanza ile yako toa. Leta hiyo pesa hapa. Mimi nakwambia. Acha ni sabu pesa yako. Hesabu kwa sababu hizo pesa mpya zenye. Na pikipiki kwako. Hizo zote ni ambao ameshika pikipiki. Yule anafungua ndio aje ile kapsana nimekwambia yule. Hebu acha tu ichukuliwe pale tafatana na yeye. Wewe kwani wewe upatikane? Anashangaza. Hesabu hiyo pesa yako ni ngapi? Hesabu mara moja. Yo, wako naye.